Ivorio. Eh, nimefanya pepo, unaona kupata maxi ngapi? Oh, ah, tumekamaliza leo. Naona kama naweza pata kitu kama 150 hivi. Nishika kama max 150 hivi. Kwanza hii 50 ya kwanza nitumie hivi nifike campus. Alafu hizo nichukue chwani. Chwani niende hapo hivi kwa mama Ajibo. Nikule chipo za chwani. Alafu sasa chwani nitaanza kusave. Naona clearance uweke kando. Safi.